lini nyingi nyumbani, kipi kime kukimbiza, ona babio mamio, wote wanakulili. Karibuni wakulima wenzangu, kama tulivyokuwa tumeambiana mara ya kwanza kukutarifiana kwamba tunatakiwa tuje tujifunze namna kusia azola. Ili eneo ndio eneo ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kutengenezea azola, ili tuweze kujua namna gani tunaweza kuiandaa azola na namna gani naweza tukaisambaza kwenye kitalu kama hiki. Kwa sababu tulikuwa tumeambiana kwamba tuje tujifunze wote namna ya kusia azola, hivi leo nafikiri ndio eneo lenyewe tunataka tujifunze namna ya kufanya hii kazi. Karibuni sana. Kitalu hiki mnachokiona hapa mbele yangu ni kitalu ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kusia azola ya kutosheleza eka moja. Unapotaka kusia azola ya kutosheleza eka moja, lazima utengeneze kitalu cha kutosha, yani upana wa mita, yani kiwe na upana wa mita 20 kwa 20. So, eneo hili mnaloiona ni kama nilivyowaambia mara ya kwanza kwamba ni eneo la kutosha mita 20 kwa 20. Lakini sasa unapotaka kumwaga eneo la mita moja, unatakiwa uchukue gramu 300 ndizo uzimwage kwenye eneo la mita moja la mraba. Na ukishaimwaga hiyo sasa azola kwenye eneo hilo, hata unapoipeleka kwenye shamba lako, unatakiwa ulipime kwenye eneo la mita moja ya mraba, umwage hizo gramu 300. Faida za azola sasa. Unapokuwa umeisia kwenye eneo hilo, hilo eneo, faida ya azola ni kwamba inazuia kwanza magugu shambani. Pili, inatia joto kwenye, inafanya ardhi, yani mmea maji yawe na joto, yasipoteze sana joto lake. Vile vile inarutubisha ardhi ili iweze kuboreka zaidi kuliko ni kama ilivyokuwa imepoteza umaarufu wake hapo nyuma. Na vile vile ina madini ya zinc vile vile azola kama tunavyojua. Azola sasa tunaposema kwamba tunakwenda kuisia, ukishaisia kwenye eneo lako la mita moja kwa gramu 300 hizo, sasa inakaa siku ngapi kwenye kitalu? Inatakiwa ikae siku 30 ndipo uihamishe kuipeleka shambani. Ndugu mkulima, tunawezaje kupata azola kupatika kwenye kitalu? Sawa, azola inaweza kupatikana sana sana kwenye sehemu ambazo ni nyevunyevu, kwenye maji maji. Na isitoshe vile vile, bado mbali na kwamba kwenye sehemu nyevunyevu kuna baadhi ya maeneo mengine ambayo watu wana mashamba yao, kuna azola kule, isipokuwa kwamba watu hawajazijua kama ni azola zina faida gani. Lakini mbali na hapo, bado tuna azola, tumeshatengeneza sehemu ya kitalu cha azola ambacho mtu anaweza kufika pale ukaichukua ukaifanyia kazi. Vile vile unaweza kutuona tukakuonyesha iko wapi na tukakutoa kusaidia. Hii ndio gramu 300. Unaposema kwamba unamwaga gramu 300 kwenye eneo la mita moja la mraba, ndio hii. Na unapoanza kuimwaga, sasa tazama ninavyoanza kuimwaga. Asante ndugu mkulima kwa kutufundisha jinsi ya kuhusia hii azola. Nadhani tumejifunza, pale ambapo tutakuwa tumekwama, basi tutakuhitaji ili uje tusaidie. Tunashukuru sana kama wakulima. Asante. Tanzania, asante Nyerere baba. Tunajivunia upendo wetu na amani. Tena pia Mugabe bendera baba.